My first shout out to Ochi. Yo, hey guys, welcome back to our YouTube channel, manze. So, leo tumerudi, leo tunafanya shout out. Wenye mazeni na fanya introduction. Shout out edition. So today ni season 2 shout out. Yeah. Season 2 genze. Boya. Una nikatakata wewe. Shout out. So by the way, boy. So if you are new to the family, well, don't forget to subscribe, share, comment. Yeah. Thumbs up. Alafu, like. Akoka bell banner. Notification. Notification. Always be notified with our video. Our moro video. So, yeah, as you can see, Motian. Nika cameraman and as Motian. Woman come kwa chiki. Hey guys. What's happening? So, mimi naanza na msia anaitwa Westlight. Hebu niambie watu hi guys. Salimia aje. So hi guys. So hi guys. We are the Bandana family. So mimi nataka nianze na shout out yangu. Westlight. Yeah, Westlight. Westlight. Yeah. Westlight. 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 Kuna jembe hapa. Kuna jembe. Kiamua kuingia kwa shamba. Inachimba mitaro. So anaitwa mkulima. Ndio si ni kazi mtaro. Kazi kwa vijana. So kuna msemeo jina mtu gani? Ruth. Big up. Wao mwingine. I'm going to go to the house. Yeah, nimemaliza yangu just kwa na watu wengi. So who's next? Piga next. So msanii. Niko kwa kichwa. Na hapa kichwa. Zangu ziko kwa kichwa. Sina mbona aliwaambia alienda nini? National High School. So first shout out goes to Morgan Spata Lewis. TikToker number one. TikToker. Yo. Morgan Spata Lewis. Mm-hmm. At TikTok. At TikTok.com. At Morgan Spata. At WhatsApp. Bado. At WhatsApp you can DM. Bado YouTube yuko. So he's cooking. Second shout out goes to. Naomi. We love you. Kwa nini umesema tini kasikia?
So Naomi, nakupenda. We love you. We love me and Ben. Pia mimi nakupenda. These are not serious people. Anajua sila tunakulove. Bila Sheila. Ngine nenda nani naitagwa Farhad. Farhad. Maria. Maria. Rawi. Najamu kufikia msi huko. Ndakuja kutushanda. Shanda. Zikuno. Au umejificha. Sawa. Unafikiria ile generator kumla. Hebu angalia. We love you far. Tulia ni boy. Ndio kwani Farhad. Wani bro. Wani bro. Anasambuka Farhad. Bro. Wani bro. Nakumbuka mapenzi iko. Farhad. Ile alikuwa Farhad. Ile akafanya. Kiki kama mama amekucheki kama mapenzi. Kiki kituendelea tena usiku. I love you far. Nene za kuambia leo kuna makachoro. Enda breathing some fresh ya kuanza. Nikuwa dhe ni mangu. Breathing. Ojo ni kwa na breathing out. Ojo ni breathing. Ojo ni breathing. Ojo ni breathing. Ojo ni breathing. Kira breathe out na upo. Next. Atiti itiwe maafi. Next inaendea Adha. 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 Tuko pamoja. Nyo amusha tha. She's a female. She's a he. Other boy. Other boy. She's a he. Other boy. Gina, so we'll see. See, she's a he. Guys. Ah, he was talking about me. I think she's a he. She's a he. Ora go. Ora go. Jinga bana. Ni he. Oh, he's a he. Oh, guys. Kwa nyo kwenda primary school. Ya una sema ni other day. Ndio matokeo hiyo ili. Like. Guys, you know, man. So, my shout out list imeisha. Haya, so Shakur tupa nguvu na shout out watu hadi kaa. Ndio mzazi. So, yeah, tena shaji. So, wadau na wadau days, napiga shout out tuturwa ka people. Kodak. Atidi wadidi.
ni waluji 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 so ni mtu wa luji. one more time it was on this moment. I was a man. USA K12 Go and say hi to the people. Go and say hi to the people. Wait, who do you K12 up on? K12. Our photographer, videographer, kila kitu. Una big up nani? Follow up at K12. For dope photography. Dope photographer. Oh, photo. Tunakuelewa. I'm going to put out K12. Okay, sa mtu wa kwanza ni Adi Bambi, msichana amazing. Tulikuwa ni nini? Usiongee wewe. Sawa. Alafu uko na Poison Lover, bado msichana amazing. Alafu tuko na Suffering. Chekuki jana akatuambia tukule mafi, fanye challenge ya kula mafi. Alafu achana hiyo, akatuambia chape Sprite na mandizi. Yo nini? What are those? Him feces. Him feces. Acha him feces. Unaongea sana bro. Awe. So useme tu mtu. Sawa sawa. Acha basi niwapitie kuwapitia. Kuko na Boni, kuko na SF Koisan. Kuna Feska Koisan. SF Koisan. Koisan. Wale ma koikoi. Hao sasa. Hebu leo nikaamini mafi. Alafu tuko na Feska. Tuko na Maharez. Maharez ni mwalalo fulani wa shule. The only Muslim in our school, walai. I was so forgotten. Alafu tuko na Kitengela Finesse. Uni sister ya deskmeti yangu. Ni sister deskmeti yako. Sister ya deskmeti yangu. Ni manzi kumbe. Ni manzi. Uo Kitengela Finesse. Alafu kuna Rise, umsi alinibia jina yangu. Akaingia nayo gram. What is that?
Love to kona Steph Kwan. Msan patia birthday present after 2 months. How does that make sense? Is that even possible? Yes. Lakini borako ilifika at the end of the day. Yeah. Love to kona Kandikiri ashasema na umsi. Love to kona Kangzi Fix. Kangzi Fix na Kangzi. Ubo isla juanga bike. Boom, ninja flani wa baiskeli. Asi, zizi bra yo. Wazo watu, lafu tukona, tukona saa wasichana wengine hapa wanuma sana. Tukona channel, hata ya Moipa, Kadi. Kadi Traffic. Aya Moipa. Aya Moipa. Kadi Traffic, Kadi, Alichange Kadi, na Salma Traffic. Wakiwa tatu hivyo wanajita Hey guys, I'm a threat. So hey guys, so welcome back. So shout out yangu kwanza inaenda kwa Kajum Memsa. What did you name Memsa? None. Wendy, what do you have to say about that? Entangled. Miss how Wendy. So shout out to Wendy by the way. Yes. She's our what? Entangled. Entanglement. I don't have manner of saying. So, mtu wa pili. Mhm. Mtu wa pili. Kuna umanzi. So, kuna umanzi anaitangwa Esther. How in short? Chelsea. Chelsea nani? Jesse Bella. Jesse Bella. Shout out to Kabuncho. Alafu shout out ya mwisho, special shout out. Dedication. So hey guys, I got a special shout out to my one and only Lady. So shout out to Manzi. But then you got a come to and it will trace. Oh Manzi, to shoot and I conga to Azin to make a notification. Say to shoot and shoot and what are you saying? Azin, you shoot.
What are you saying? Well, check it. One more time. I'm a semi tukishuk. Sasa simelewa. Acha ni question. Is that true? Nilikuwa nataka mjue. Anaitwa Tracy. Nimekujua Tracy. So, na Jasmine. Before msahau. Before tusahau. Love before ni sahau. Shout out to Elsie. Kumsa na shoot viatu. Maza. Umevaa socks. Nyamaza. Before ni sahau. Shout out to Elsie. Eh, ni mtu mzuri sana. So, before to sahau. Bila Sheila. Aya, Bila Sheila. Babes. Nadhani saa amekuwa number 2 fan ama ni number 1. Hakuna anayeweza soka 1. Bila nimshoot. Bila Sheila. Hiyo ni mpenzi. Hapo ndo tunaona akili yako imefika. Toka tu. Imefika iko ndani ya kichwa sasa imeenda. Unasemanga hivi. What are you saying? What are you saying? What are you saying? Unataka kuniambia. Sawa sawa. Bila Sheila. Bilhashila, big up, we love you. We love you. So, continue with the support. So, the boot team niambia mzazi. Kuna mmoja. Last time nili big up kama mama akasema chill. Last time nili big up mamangu akasema ati anataka nimtaje kwa jina lake. Lakini mama due to public demand due to fraud and identification crisis. Why? And Mpesa? Hapana. Mpesa pina. Emails. And email entanglement. So ma'am, weka tu. We'll just say, tunakupenda. Peace out. Kuna? Bado tunakupenda. Eh, by the way, this is kuna kabishi. Wewe jai shout out sister yangu. Wewe manzi. Kabishi. Sisi manzi yangu. By the way, kuna kabishi. Kabishi, we love you. Yeah. We adore you. That's so. Ikiki msiki na ikiki camera. Adbeba. Nisema ni pima. Yeah, ma. So kuna slide. Slay. Auntie? Watch me my show there. Sina somango hivi. Eh, tumsikie Slay wewe. Slay lies. Ah, itakuwa Slay la. Eh, kuna siku nyingi alikuwa live video. Slay LY. Hizo ni LY. Boda unatoa hapo leo. Hebu shando. Hebu. So after this, by the way tunakoga tu mafom, mtu dress. After this tunaenda shooting in again. Mtu dress K12 pale mtapata hizo edits zinakuwa again. K20 mtanipata. Uongo. K12 ndio K12 ndio my mentor. Mimi ni Kimbao. Azimenye nitafanya mbao. Ara? Awe enda. Oi.